Sasa kwa sababu kuna shule za private na hospitali za private, ningependa kuambia serikali inipe ruhusa nifungue chara private. Wale wenye wese kwenye kwa chatunga sindano wanakuja huko. By the way, jiko umeona ka business idea hapo. Mtoto anafikiria kuna ka idea. Kuna ka idea. Wewe unajua kuna private hospitals. Kuna private schools. Maisikia private police station. Hakuna mtu amefikiria hiyo. Maisikia private court.